Baada ya muda mrefu ambao tulikuwa tunasubiria, leo tarehe 14 ya mwezi wa 10 ndani ya mwezi wa mfungo 6, ni mwezi 28, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alizaliwa. Tupo Tabata katika viwanja vitukufu vya Al-Madrasa Tishababi. Unajua wamekuja na nini msimu huu? Kazi kubwa kabisa. Kazi kubwa kabisa wameifanya vijana Shababi. Niko na mmoja wa vijana Shababi ambaye ni bendi master, lakini pia niko na mudiri wa Shababi. Tumsikilize kwanza bendi master wa Shababi, kwanza atajitambulisha jina lake nani, alafu tujue kwa nini wamefanya kazi kubwa namna hii kwa mwaka huu. Naam, kwa majina naitwa Muhammad Ali, almaarufu kama Baba. Almaarufu kama Baba. Kwa nini umeitwa Baba? Jina hili nimelipata baada ya kuwa mwekaji wa hizi kazi. Yeah. Baada ya kuwa mwekaji wa hizi kazi na njia ambazo ninazopita, ni njia ambazo nimekuwa nikiwaongoza sana watu wangu katika dufu. Kwa hiyo kwa hali hiyo akaamua waniite Baba. Sawa. Kiongozi katika masuala haya ya madufu. Muda mrefu watu wengi tulikuwa tunasubiria Shababi nini watakuja kutufanyia katika shughuli yao ya mwaka huu, lakini tumeona namna gani mfanya. Kwanza nataka nijue mtunzi wa kaswida aliyotunga katika kipindi cha msimu huo. Ametunga nani kaswida hii? Kaswida hii ametunga Ramadhan Dushu. Ramadhan Dushu. Mwimbaji wetu sawa, ambaye alitokea Sabrina Madrasa pale kwa ndugu zetu Mazese. Tuko naye, kwa hiyo ndo mtunzi wa kaswida hii yote. Mimi nawafahamu watunzi wengi wazuri wenye uwezo. Kwa nini au sababu gani mwapelekea nyinyi vijana wa Shababi Tabata kumpa jukumu mtu kama Dushu kufanya kazi kama hii kubwa kabisa? Cha kwanza tunamwamini. Cha kwanza tunamwamini, alafu cha pili ni mbunifu. Sawa? Ni mtu ambaye anapita njia tofauti tofauti, ni mtundu. Kwa hiyo tukaona kwa vile sisi wenyewe tunapenda ubunifu na tunapenda kupita njia tofauti tofauti, tukaona si mbaya tukawa na Bwana Dushu. Sawa, kwa vile na yeye ndio mwimbaji wetu Al-Madrasa Tishababi, ndio tukaamua tumpe jukumu hili ili mradi kusherehesha hii shughuli iwe nzuri na pia watu waburudike. Mimi nimefurahi sana kuona leo Shababi wakifanya kazi kubwa, na nilichopenda zaidi kazi iliyowekwa na bendi umetindia haki. Mwaka huu Shababi imefanya kazi kubwa sana, Mwenyezi Mungu ataweka. Vipi, mna ratiba gani kwa mbele kama Shababi? Kwa sasa hatuna ratiba yoyote kwa hizi siku za mbele. Kwa hiyo mtu ambaye hajaja leo katika uwanja Shababi, hii burudani namna ilivyopigwa leo, watu wamekosa. Je, wanawezaje wakaipata hii? Ukiachana na faraja yangu ambao wanerusha moja kwa moja ndani ya YouTube, wao kama wao kwa kuiona tena live wataipata lini? Mimi na imani kuna watu ambao wamehudhuria wengine. Sawa? Hao watu waliohudhuria wamekuja kwa ajili ya burudani. Kama wamekuja kwa burudani na wameburudika, na imani taarifa wengine watazipata. Taarifa mfika ya. Basi mimi nitamani sana kujua taarifa na Shababi siku fulani au siku fulani, ili tuje tena kuione kazi. Inshallah tarehe 28 tutakuwa katika viwanja vya Sabrina Madrasa. Mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri sana imefanya, Mwenyezi Mungu atajalia. Lakini bado nipo na mudiru wa Al-Madrasa Shababi kutoka Tabata. Madrasa Shababi kutoka Tabata. Tabata kwa kijana anaitwa Baba ambaye ni obezi wao master. Sasa tuko na mudiru, nataka nimuulize maswali mawili matatu tu kuhusiana na Shababi Madrasa hapa Tabata. Mudiru, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina unaitwa nani? Jina naitwa Salim Musa Athmani Kihiki. Salim Musa Athmani Kihiki. Toka nije Tabata nimesikia kuna Shababi zaidi ya moja. Kwanza kwa ufupi nataka nijue hii Shababi hii ambayo leo tuko hapa katika hadhara yake, hii Shababi katika hizo tatu ni ngapi yenyewe? Hii yenyewe ndio ya kwanza. Hii yenyewe ndio ya kwanza. Yenyewe imeanzishwa mwaka 2001. Alafu katikati zikazaliwa zingine zikafa, nyingine bado tunaendelea nazo. Lakini hii ndio wa kwanza, wao ndio baba yao. Hizo ambazo zimekuja baada hii kuzaliwa. Je, ni katika wanafunzi wenu ambao mliwaridhia nyinyi kuanzisha darasa zingine au wenyewe walitoka tu kuanzisha darasa zao zingine? Sisi wenyewe tumefungua madrasa zaidi ya 6 kutoka hapa ndo makao makuu. Tulikuwa na matawi mengine zaidi, lakini kawaida ya mambo ya dini haya kunakuwa na changamoto zake, na tunatokea mitihani, mara tunatokea mitihani nyingine, tukaziachia viongozi wengine walikuja pale tukawaachia waendeleze wengine. Darasa nyingine zilikufa tu kwa sababu ya kukosa zile huduma za karibu, lakini sasa hivi darasa kuu lenye nguvu ni hili hapa la makao makuu Shababi. Sawa, wakati nimefika Sheikh wa wilaya alimsimamisha mudiru akasema changamoto ni nini. Mudiru akasema moja changamoto, wazazi hawalipi ada. Sasa nikifikiria kwa Shababi ni darasa kubwa na la zamani, inakuwaje mpaka leo wazazi wanakuwa na changamoto katika ulipaji wa ada? Sababu hasa ni nini? Elimu labda haitolewi au shida ni nini?
sababu kuu katika masomo yetu haya ya dini, wazazi wengi katika masomo ya dini huwa hawayafuatilia, hawayatilii mkazo maana yake. Kwa sababu hata mtoto anayekuja hapa, pengine kama anakuja kila siku atakuja saa 11 na muda wa kutoka saa 12. Muda huu hautoshi kumpa mtu elimu inayotakiwa. Wengine wanakuja Jumamosi tu, wengine Jumapili tu, wengine mwezi hadi mwezi. Hawezi kupata kitu kamili. Kule wanakuwa Tanzania ndiko wanakolipa, inapelekea huku asilipe kwa sababu muda wa kusoma huku watoto wao hawana, wamewekeza sana katika mashule na kadhalika. Kwa hiyo naona bora alipe kule kuliko mimi. Nasema kuna tofauti kubwa sana kati ya madrasa kongwe na madrasa kubwa. Lakini inaonekana Shujaa ni madrasa kongwe na ni madrasa kubwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu naamini madrasa kubwa lazima izalishe taasisi zingine, ambacho ni kitu ambacho Shababi wameweza kufanya kwa 100%. Kwa hili nawapongeza sana na Mwenyezi Mungu atawajalia katika kila jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye best katika kila jambo. Amin. Sawa. Inshallah huyo alikuwa mdiri wa Al-Madrasa Shababi, ambaye naye leo alihudhuria katika jambo hili la madrasa yao. Lakini pia usisahau kufuatilia Faraja Yangu TV ambayo kwa shughuli mbalimbali tunapatikana. Lakini pia ukihitaji kwa ajili ya kurushiwa shughuli yako, video kamera, utengenezaji wa kanzu zote, Faraja Yangu TV inashughulika na mambo hayo. Mimi ni mtangazaji wako Mzamil Omar almaarufu Kijungu. Tukutane tena kwa wakati mwingine.